Habari za saizi ndugu watazamaji. Kwa majina yangu naitwa Michael Mshana. Mimi ni Mtanzania aishie Taiwani. Na nilikuja Taiwani mwaka 2019. Na pia sababu yangu kubwa ambayo imenifanya nije Taiwani ilikuwa ni kwa ajili ya kusoma. Kwa hivyo nilisoma shahada yangu ya kwanza na sasa hivi niko nasoma shahada yangu ya pili. Kufika Taiwani ilikuwa ni changamoto kidogo kwangu. Kuanzia safari nzima ya kuja Taiwani mpaka nilivyofika sasa hapa Taiwani. Na changamoto yangu kubwa ilikuwa kwenye chakula. Hawa watu bwana, vyakula vyao ni tofauti kabisa na vyakula ambavyo tunakula nyumbani. Vyakula vyao, kitu cha kwanza wanatia sukari badala ya kutia chumvi. Kwa hivyo ilinichukua muda mrefu sana kuweza kuzoea, kula chakula kinachotiwa chumvi. Na pia hawana vyakula vile ambavyo tunakula nyumbani. Unajua nyumbani unakuta kuna ugali, kuna labda wali maharage, kuna makande, lakini vyakula vya huku ni tofauti kabisa. Kwa hivyo ilinichukua muda kidogo kuweza kuadapt. Ila pia kitu kingine, hawa watu tunaita cold culture, ni kwamba so kama ile nyumbani unaweza kukutana na mtu mkaanza kusalimiana, mkaanza kuongea. Hawa ni tofauti. Unakuta mtu ni rafiki yako lakini barabarani mnasalimiana tu hi kila mtu anapita kwenye njia yake. Hiyo ndio ilikuwa ni changamoto yangu kubwa. Safari yangu ya kuja Taiwani ilikuwa vizuri. Maandalizi yalikuwa mazuri. Niliandaa vitu ambavyo najua kabisa nikija Taiwani naweza nikavitumia. Kwa mfano waliniambia kwamba Taiwan is a very cold country during winter. Kwa nikawa nimebeba baadhi ya makoti na pia nikawa nimebeba baadhi ya dawa ambazo nilikuwa najua naweza nikazitumia pale ambapo labda nitajisikia vibaya, kwa sababu safari yetu ilichukua kama masaa 22 hivi, and I knew that kwamba nitakuwa na masaa 22 ya kusafiri. Kwa hiyo nikawa nimetake some extra medicine. Na pia kitu kingine ni kwamba baada ya kufika Taiwani I was expect kwamba nitakutana na watu wengi wanaongea lugha ya Kiingereza, kwa sababu I thought like naenda abroad. Kwa hivyo nikifika kule nitakutana na watu wengi wanaongea Kiingereza. Lakini ilikuwa ni kinyume. Nilipofika huko nimekutana na watu wanaongea Kichina tu, ukikutana na watu wanaongea Kiingereza ni wachache sana. Kwa hivyo I had a very tough beginning, like trying to talk to people but they don't understand you. Na hiyo ndio ilikuwa sababu yangu kubwa ya kutaka kujifunza. Changamoto nilizokutana nazo kama mwanafunzi, ya kwanza ni lugha. Hapa Taiwani watu wengi hawaongei Kiingereza. Kwa hivyo nilijikuta katika wakati mgumu wa kutafuta marafiki. Na hiyo ndio sababu yangu kubwa ya kuweza kujifunza lugha ya Kichina. Kwa hivyo nilianza kujifunza Kichina kidogo kidogo. Mpaka mwisho wa siku nikajikuta kwamba naweza nikaongea Kichina, naweza nikasoma Kichina. Na mpaka sasa hivi naweza nikaelewa kwa asilimia kama 75 hivi. Kitu kinachonifurahisha hapa Taiwan naweza nikasema ni watu, ukarimu wa watu. Hawa watu ni wakarimu sana, unajua. Japokuwa ndio most of them cannot speak English, lakini ni wakarimu sana. Like kama ukiwa unahitaji msaada watajaribu kukusaidia. Hata kama hawakuelewi, lakini watajaribu kutumia labda Google Translate kujua what exactly do you want, na pia watakusaidia kusolve tatizo lako. Okay,
kuja kuishi Taiwani, nimeweza kujoin kwenye activities mbalimbali na kukutana na watu wengi. Na pia mimi ni msanii, huwa naandika nyimbo na pia huwa napiga gitaa langu. Kwa hivyo pia nimeweza kujoin kwenye performances mbalimbali kwa ajili ya kuraise awareness about Africa, kuraise awareness about Tanzania kupitia muziki wangu ninaofanya. Na pia tumekuwa na project moja mimi pamoja na marafiki zangu wawili. Tumekuwa na project ambayo tulikuwa tunazunguka shule mbalimbali hapa Taiwani kwa ajili ya kushare kuhusu Tanzania, kujaribu kufanya like culture exchange program kwa wanafunzi wa hapa Taiwani. Yani mara nyingi sana ninavyokuwa niko nje kwenye events au kwenye mikusanyiko ya watu wengi, nimekuwa najisikia fahari sana kusema kwamba ninatokea Tanzania, unajua. Kwa sababu Tanzania kuna mambo mengi sana mazuri. Tukianzia uwepo mlima Kilimanjaro, uwepo wa Serengeti National Park, uwepo wa Tanzanite, and mambo mengi ambayo yako Tanzania. Kwa hivyo najivunia sana kuisemea nchi yangu Tanzania. Naweza nikasema kwamba watu wengi wa Taiwani hawana ufahamu wa kutosha juu ya Afrika. Na wengi wanajua kwamba Afrika ni nchi. Hawajui kwamba Afrika ni continent. Na pia wakisema Afrika in general, most of them they think like maybe kuna njaa, unajua kuna vita, wanahisi kama ni sehemu ambayo sio salama. Kwa hiyo hayo ndo maswali ambayo wamekuwa wakiniuliza mara kwa mara like, hey, unatokea Afrika, how do you guys live, like is there any wars over there? Ila most of time nimekuwa nikiwaambia kwamba Afrika sio nchi, Afrika ni continent. Ila mimi natokea kwenye nchi fulani, na kujaribu kuwaonyesha kwamba waweze kutambua kwamba kuna nchi nyingi sana Afrika. Afrika sio nchi. Ushauri ambao ningependa kuwapa wanafunzi wa Tanzania ambao wanataka kuja kusoma barani Asia, ningependa kuambia kwamba Asia ni bara zuri, lina watu wazuri, wakarimu, na mazingira pia sio mabaya sana, kuna usalama wa kutosha. Kwa hivyo wanaweza wakaja wakasoma, wakaja wakafuata opportunities mbalimbali au fursa mbalimbali ambazo zipo. Ila pia kitu kingine ningependa kuambia kwamba kama wanataka kuja, ni vizuri pia waweze kujifunza lugha. Kwa mfano ukitaka kwenda Korea, jifunze Korea, Taiwani. Baada ya kumaliza masomo yangu Taiwani, nitafanya kazi. Nataka nibaki Taiwani nifanye kazi muda kidogo. Alafu baada ya muda nitarudi nyumbani kwa kampuni yangu, niendelee na maisha yangu. Kanang jinten buao, shili mei na mao. Chingai da pangyo, ting wo da shuo. Kanang jinten buao, shili mei na mao. Chingai da pangyo, ting wo da shuo. Moyoni au na amani, okumumini umuoni. Jirani ama ndugu wa nyumbani, ting wo da shuo. Moyoni au na amani, wakumuamini haumuoni. Jirani ama ndugu wa nyumbani, ting wo da shuo. Tabasam, everything gonna be alright.
Tabasam, tabasam. Everything gonna be alright. Kanang jinten buao, shungli me iyo na mao. Chingai da pangyo, ting wo da shuo, ting wo da shuo. Kanang jinten buao, shungli me iyo na mao. Chingai da pangyo, ting wo da shuo, ting wo da shuo. Moyoni au na mani, okumwamini humuoni. Jirani ama ingua nyumbani. Ting what a show, ting what a show. Just tabasam, tabasam. Everything gonna be alright. Tabasam, tabasam. Everything gonna be alright. Everything gonna be alright.